Amwambie unahitajika. Sema unahitajika. Na hilo ndilo somo letu la leo. Msomaji wetu tusomfungulie kitabu cha Waefeso. Open Ephesians. Sura yake ya pili. Second. Na mstari wake ule wa kumi. Chapter 10. Tusome hapo. Kwa Waefeso sura ile ya pili na mstari wa kumi. Maana tu kazi yake tuliumba katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuyaenende nayo. Amen. Amen. In English it says, for by his act were given existence in Jesus Christ, due to this good work which God before made ready for us, so that we might do them. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo nimebarikiwa vya kutosha. Today I've been blessed a lot. Vijana wangu wamenibariki sana. Bless me a lot. Na kwa sababu vijana wangu wamenibariki sana, bless me a lot. Kuna mtumishi mmoja aliyenibariki dola 20. There is somebody here. Pamoja na kwamba sijawa na kitu, even I didn't have anything, nimeona hiyo dola 20 tuchangie nao vijana wangu. Zile baraka kutoka kwa mtumishi. Oh, kwa hiyo kiongozi mbole, baada ya ibada utaniona nikupe hizo dola 20 ziko mfukoni. Angalau pamoja na kwamba mko wengi, mununue hata zile mnaita ambaga. Kila mmoja chukua hata kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia msomaji wetu tayari ameshasoma. Na kama msomaji wetu amesoma tayari, I already read. Mungu alipotuumba sisi kama wanadamu, when God created us as human, akuumba ili yeye apate hasara kufuatana jinsi alivyotuumba. He didn't create us so he can get into mistake about the way he created us. Alituumba ili tufanye kazi sawasawa na anavyotaka yeye Mungu. So he created us to do the service the way he wanted us to do. Ndivyo alivyotaka na ndio sababu yake ya kutuumba sisi. That is what he made for us. Kwa sababu mtu hata kabla hujazaliwa, even a person before you were born, Mungu tayari ameshaandaa kwamba huyu atakayezaliwa kwa hili mimba atafanya kazi hii, atafanya kazi hii, atafanya kazi hii. God already planned this person will be born will do this kind of work and. Maana ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia, when you read in Jeremiah, sura ya pili ya kwanza mstari wa 4 na 5, first chapter 4 to 5, Yeremia pale ana Mungu pale anajaribu kuonyesha kazi ambazo Yeremia atafanya. God showed that Jeremiah, the work that Jeremiah will be doing it. Na hizo kazi zote alizipewa kabla hajazaliwa. And all those work he were given before he was born. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na somo letu nimesema unahitajika. Our class of today is that you are needed. Na kama somo letu linasema unahitajika, kunaweza kukatokea swali. Our class say that you are needed, but will be coming to a question. Kila mmoja anaweza kujiuliza tunahitajika ili tufanye nini? Everybody will be asking themselves what we needed for. Lakini nataka nikuambie kuna kazi mbili za muhimu ambazo ziko mbele zetu. I want to tell you there is two things that are needed to be done. Ambazo zinatusubiri sisi kuzifanya. That are waiting for us to do it. Kazi ya kiroho inatusubiri sisi tuifanye. Holy Spirit's work. Na vile vile kuna kazi ya kimwili ambayo inadai sisi tuifanye. Our own human work, you need to be asked to be doing that. So. Kwa hiyo ya kwanza ile kazi ya kiroho, the first Spirit's work, tunaweza kwenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. We should go to Acts. Sura ya pili ya 9. 9. Unaanza ule mstari wa 36 hadi 43. Start from 36 to 43. Utakuta pale kuna historia. There is history. Ya dada yetu ambaye anaitwa Dorcas. Our sister Dorcas. Yule dada yetu Dorcas alikuwa akifanya kazi ya injili ya Matendo. Our sister Dorcas was doing the work of Acts. Alikuwa akiwashonea wajane na watumishi wengine nguo bado walipokuwa leader.
he was making Christian clothing. Hiyo ndio kazi ya injili ya matendo ambayo dada yetu Dorcas alikuwa akifanya. That's what Dorcas used to do. Kwa hiyo kila mmoja hapa tulipo anahitajika kufanya nini? Kazi. Everybody who's here has needed to do the work. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuhubiri tu ndio kazi, kazi ni nyingi sana. The work is not only preaching. There's other work. Nimesema kazi ya pili. Second work. Nimesema kazi ya kimwili ndio nimesema ndio kazi ya pili. So the second work is human work. Na tumeshaona tayari dada yetu Dorcas alifanya kazi ya injili ya matendo ya kuwasaidia wajane na mayatima. About Dorcas was doing the human work to do clothing. Lakini pia katika kazi hiyo ya injili kuna aina tofauti za kazi. About preaching there is different work that they do. Maana kuna kazi ambazo wale wapakwa mafuta wanazozifanya. There is those who blessed with the holy water. Wewe ambaye si pakwa mafuta hauwezi kufanya kazi hii. And those people have been blessed with the holy water, you can't do that kind of work. Na kuna kazi zingine zote sisi wote tunahitajika kuzifanya. There is other work all of us need to do that kind of work. Tunaweza kazi gani ambao wapakwa mafuta wanahitaji kuifanya? Wao tu peke yao. Blessed with the holy water, the work that they do. Wale watu wa madhabahuni. Those people come here in front of everybody. Kazi yao ya kwanza ni kubariki watoto. The first thing is to bless children. Kubatiza watu. To baptize people. Kubariki ndoa. To bless marriage. Kuongoza ushirika mtakatifu. To control the conference. Na kazi zingine zinazofanana na hizo. And other kind of work like that. Hizo ni kazi ambazo zinatengwa kwa ajili ya watu wa madhabahuni tu. That's I can't work with those people standing in front of us. Wewe mtu mwingine hauwezi ukazifanya. Any kind of person can do that kind of work. Na vile vile kuna kazi za kimwili. There is the human work. Kazi za kimwili tukiangalia katika safari za injili za Paulo. When we see what of Paul, wakati alipokuwa akifanya injili yake ile mizunguko ambayo alikuwa anafanya, when he used to go preach, alifika mahala akaona ni vema pia afanye kazi ya kushona hema ili aweze kusaidia mwili. Went somewhere and start doing roofing work so he can get something for himself. Kwa sababu hawezi ishi kiroho bila mwili, haiwezekani. You can live only in holy spirits and you can without working. Na vile vile hawezi ishi kimwili mwili bila roho, haiwezekani. You can be working just you can be just working without doing the holy spirit work. Ina maana ukiwa kiroho vile vile na mwili uko pale na kusubiri. If you are in holy spirit work and the body is already there. Ni vitu viwili ambavyo vinaendana sawa sawa. There is two things that goes together. Na vyote vinahitajika sisi tuvifanye. And we have to do that both. Lakini kuna watu wengi wanakaa kanisani. There is a lot of people sit in church. Wanakaa bila kufanya hata kazi yoyote ile. They sit in church without doing. Lakini leo ninapenda kila mmoja jitahidi aangalie nini cha kuweza kufanya ndani ya kanisa, maana ni kazi. I want everybody to see what kind of work they'll be doing. Si kazi ya kuhubiri tu, hapana. It's not only work of preaching. Si kazi ya kusimamia ushirika mtakatifu, hapana. It's not only the work that. Si kazi ya kuwabariki watoto, hapana. It's not only work to bless children. Huko kazi nyingine ambazo ni za kimwili. There is other work that we have to use our human body. Sinahitaji sisi wengine tuzifanye. They are needed us to do that. Na ndio maana wote waliomo ndani ya Yesu Kristo. That's why everybody was in Christ. Wanalipwa wote na Yesu Kristo kufanya kazi. They get paid by Christ to do that kind of work. Maana Kristo kama Kristo hajatamani mtu kukaa bila kufanya kazi. Jesus as Jesus, he doesn't want anybody to sit without doing anything. Lazima sote tukaribie kufanya kazi. We are needed all of us to do the work. Ndivyo tunaweza kumpendeza Mungu. That's how we gonna be pleased to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji watu ambao wanafanya kazi, ndugu yangu. God needs people who work. Mungu hajatamani mvivu. God doesn't want a lazy person. Mtu ambaye ni mdhaifu. Somebody who's lazy. Kwa sababu ukiwa wewe ni mdhaifu, even you are lazy, hautaweza kuwahudumia watakatifu wa Mungu. You're not gonna help the servants of God.
Hautaweza kuwabariki hata watumishi wako. You're not gonna bless the pastor also. Na mnahitajika kuwabariki hawa watumishi hawa. You are needed to bless the pastor. Ni hiyo ni kweli na ni halali kabisa nyinyi kuwabariki hawa. That the truth and right things. Maana hawa wanakesha kwa ajili yenu. Because those people spend their all night. Kwa lazima tusimame katika kufanya kazi. We have to stand to do the work. Tusikaribishe udhaifu kati yetu. We're not gonna welcome laziness into us. Tuwe tayari kufanya kazi za Bwana. We have to be ready to do the work of God. Kazi za Bwana si za kiroho. The work of God is not the only. Hata hizo za kimwili vile vile ni kazi. Even the one we use. Dada yetu Dorcas alifanya kazi za kuwashonea wale wajane nguo pale. Dorcas used the I did the service of providing. Na vile vile alisaidia na watumishi wengine walikuwa katika safari za injili. And he helped as an evangelist. Na hizo zote ni kazi ambazo Mungu anatamani sisi tuzifanye. And what that other kind of work that God wants us to do. Na kwa sababu Mungu anatamani sisi tufanye kazi. Because God wants us to do the work. Ndio maana Mungu ameweka makundi mawili ndani ya kanisa. That's why God made two groups in church. Ndani ya kanisa kuna makundi mbalimbali ambao Mungu ameyaweka ili sote tuchangie kazi moja. In church there is a lot of different groups that God made us, but we have to do only one work. Tukiingia kule kwenye kitabu kile cha Zaburi, when we go in the Psalm, sura yake ile ya 68 mstari wa 11, 68 pale kuna kundi pekee ambalo lilichaguliwa na Mungu. Psalm 68:11, there is the group that was chosen by God. Hebu tumejiwe tusome kwanza tusijie ile kundi ya ibada. Tunakwenda kusoma katika nyimbo za Zaburi sura ni ya 68 na mstari wa 11. Wa 11. Ndio. Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Aiba. Amen. Jeshi kubwa. Antubaliuji. Hidu imu uchua jeshi. Hidu. Hidu imu. Ima tu itali. Watu ambao wanatekemewa na Mungu. Those people are... Watu ambao wanategemewa na rais wa ile nchi. Those people are needed by the ni wanajeshi. They are soldiers. Ule rais wetu wa zamani ndio alikuwa anasema na tiemo tema naangana nani? Na Pere Rouge. Ndio alikuwa anasema Mobutu. Eti anaweka moyo wake kwa jeshi lile la ambao linavaa kofia nyekundu. Na nyinyi kama kundi la kina mama. And you group of women. Mumelinganishwa na jeshi. You are example soldiers. Lakini walio wengi kati yenu. But a lot of you. Hawatamani kufanya kazi. Don't wanna work. Kazi si kuhubiri tu. Work is not only preaching. Hata kuja mapema kanisani kufanya usafi ni kazi. Even come in church early to do the service of cleaning is another work. Hata kuwasaidia wajane na mayatima tulionao ni kazi. Even help single mother and poor people is another work. Hata kuwavalisha watumishi wenu pia ni kazi. Even clothing the servant of God. Lakini hapa Marekani kuna shida. Even in America. Wanasema ni eh, ndio umechukua sisi ndio huyu mtampani. Nani amekwambia utabarikiwa? Alisema hivi. Hawa wana haki ya nini kuwabariki? They have the right for you to bless them. Maana wewe ukimbariki ndipo yeye atafanya nini? Atakupa baraka aliyonao. When you bless them they gonna bless you. Ili uweze kukubariki wewe. So they gonna bless you. Lakini tukikaa tu mchungaji anatumika. Mchungaji anatumika. Hapana. But if you keep sitting and say, oh, the pastor is working, the pastor is sitting. Wachungaji wetu ni miongoni mwa kazi tulizoitiwa. We have to bless our pastor is a one of kind of work that we've been called to do. Kuweka usafi eneo la kanisa. To do the cleaning in church. Kazi za kina mama hizo kanisani. That's a work of a woman in church. Kuandaa watumishi. To prepare our servant. Unaweza kuchukua kikundi siku moja wa kina mama wanaondoka wanaenda kwa mchungaji pale ndio wapi pale pale kula vile unaenda unaingia chumbani unaangalia kama kitanda kimetandikwa au la. Haitakosa. Ndio kazi muhimu itiwa. Hiyo ni kazi mlioitiwa. Nifikeni kwa mchungaji angalieni. That's another work that you guys been. Na mkikuta pale kuna nguo chafu chukueni pelekeni kwenye sehemu ya kufua. Expect them to
to do the laundry. Hizo zote ni kazi ambazo mlizoitiwa ninyi kuzifanya. That's another job for you guys who've been called to do. Maana walio wengi hawatakuwa wahubiri. Because a lot of you won't be the preacher. Lakini hizo zote ni kazi ambazo Mungu anahitaji sisi tuzifanye ili kazi yake iendelee sawa. All other work that is the work that God called us to do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaelewana hivyo lakini? Ndio. Mungu anatamani wale wanaofanya kazi. God really likes those people who work. Mungu hajatamani watu ambao wanakaa wanafanyia kiti tu bila kufanya kazi hapa. God doesn't like lazy people. Kwa hiyo tunahitajika sote tufanye kazi ya Bwana. We are all of us needed to do the work of God. Ndipo Bwana atafurahiwa na sisi. That's how God is gonna please, is gonna be pleased by us. Ndipo Bwana atatuona sawa sawa. God is gonna see us equally. Lakini kama tukisimama tu kuangalia wale wanaosimama kila leo wanahubiri, but if we keep standing and look for those, unafikiri hiyo ndio kazi yote tu ambayo iliyoko hapa kanisani? I think is the only work that is here at church. Hapana. It's not. Kundi la kina mama ni kundi ambalo linategemewa sana kanisani. The group of women is a group that is being needed a lot in church. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa mama tunasikilizana. Eh? Ngo ni matenda mingi bishi sawa. Oh, I'm saying something that is not good. Eh? Yes, sawa. Tuli sawa bino? Watumishi wanastahili kuhudumiwa na idara la nani? Akina mama. Walishe, muwavike. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kundi la pili. Second group. Liko kule kwenye waraka wa Yohana ile, waraka wa kwanza. Sura yake ile ya kwanza. Nasara wake ule wa 14 pale nafikiri. Utakuta pale kuna kundi lingine ambalo ni kundi la vijana. Hao Mungu anawategemea sana. And John, there is the second group that we talk about, the group of youth. Hata mchungaji akiwa na kanisa akiwa na kundi la vijana anajisikia iko sawa. Even the pastor, he has a church that he has a group of youth, they feel really good. Kwa sababu ukisoma Biblia, Biblia inawasifu sana, inasema hawa ni watu wenye nguvu. When you read the Bible says those youth are the people who are strong. Watu wenye nguvu za kufanya kazi za kimwili na za kiroho. They got the power to do the work of Holy Spirit and the work of our own body. Kwa hiyo vijana wetu tusirudi nyuma sana katika kazi tuliyonayo. Allow you to shouldn't go back a lot. Sote tusimame kwa ajili ya kupiganisha yule shetani. All of us should stand and fight the Satan. Asiwezi kupata nafasi ya kusumbua ujana wetu. We shouldn't get the place for bad for you. Nyinyi mna nguvu ya kufanya kazi za mikono. You guys are strong to do the handy work. Na vile vile mna nguvu za kufanya kazi za injili. You have the work to do the work of preaching. Maana kama mchungaji akisema ataondoka hapa ataenda sijue kitaji kote kote kufanya injili, atategemea vijana ndio watampeleka. When the pastor say want to go to do the preaching in another state, you also be the one who's going to grab the pastor. Kwa hiyo lazima sisi vijana tusimame kama vijana waliokombolewa na damu ya Yesu Kristo. As you should be standing as the one who been resurrected by the blood of Jesus Christ. Tujiweke tayari kwa kila kazi. We should get ready to any kind of work. Na kama kuna kitu ambacho tunajiona kama kina nema hivi, fika kwa mchungaji mwambie. If there is something that is shaking to your life, you should go to the pastor and talk to them about it. Hiyo ndivyo tunavyotakiwa kufanya. That's how we have to do. Na ni hiyo ndio shabaha kubwa ya Mungu kuweka makundi katika kanisa ili sote tuchangie kazi moja. That is one thing God wants us to do so all of us can do one work. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliweka watu kwenye makundi, alikuwa na lengo ya kwamba tushambulie hii kazi wote kwa pamoja. God made people in groups so all of us should be fighting in one work. Kwa sababu akiweka makundi, kila kundi litakuwa linajitahidi vilivyo. When he make people in group, every group should be trying to fight to be in good way. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo wapendwa, sisi ambao tumekombolewa,
Us who've been resurrected. Sisi ambao tumealikwa. Us who've been invited. Sisi ambao tumepata neema hii. Us who receive grace. Tusimame katika kufanya kazi za Bwana. We should stand to do the work of na God. Na si kazi za Bwana tu. It's not just the work of tufanya God. Tufanye vile vile na kazi za kimwili. We should do even our work. Maana kama unafanya kazi ya kimwili, when we do our worthy work, unaweza kuwa na mapungufu mengi. You're gonna have a lot. Unaweza kuingia hata katika shida. You're gonna get into a lot of problems. Unaweza kufikia hata hatua mbaya. You're gonna get into trouble. Kwa hiyo mtu kama Mkristo kuishi bila kufanya kazi ni sio vizuri sana. As a Christian to live without doing any work. Sote tunajitahidi kufanya kazi. You should really try to do work. Ndivyo tutaweza kumpendeza Mungu. That's how we're gonna please God. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na pamoja kwamba Mungu alijaribu kugawanya gawanya makundi. Even God tried to divide us in groups. Pamoja na kwamba aliweka watumishi wa madhabahu wafanye kazi hii. Even he made those people stand in front of us. Na sisi watu wengine wote tufanye kazi hizi. And those people stay by them to do this. Lengo ni moja tu. There is only one single reason. Haijawa kwamba ametugawa hapana. Not because it divides us. Lengo ni moja tu. There is only one reason. Ya kuweza kushambulia shetani na majeshi yake. To fight the Satan and his whole. Ili shetani asiwezi kupata nafasi ya kupenya katikati yetu. That's so the Satan can have a place to come into us. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Tumesema kuna kundi mbili ndani ya kanisa. We said there is two group in charge. Kundi la kina mama, the group of women. Kundi la injili la vijana, the group of youth. Hizo kundi mbili ni kundi ambazo ziko tegemezi sana ndani ya kanisa. That the two group are needed a lot in charge. Ambazo zinategemewa sana na viongozi wa kanisa. That you need of the leader of church. Kwa hiyo tusimame imara katika kufanya kazi. We should stand strong in doing up the work. Kwa sababu ndugu zetu wa zamani walisimama katika kufanya kazi. Because our fellow brother back in days, they stand to do the work. Na sisi vile vile tusimame katika kufanya kazi ya Bwana. We also should stand to do the work of God. Ndipo Mungu atapendezwa nasi. That's how God is gonna be pleased by us. Na kama nilivyowahi kusema, because what I said before, nimesema kwamba hautaweza kufanya kazi ya kimwili na huko hujafanya kazi ya kiroho pia. If you haven't do the body work, you can do the Holy Spirit work. Maana zote zinaendana sawa sawa. Because both of them goes equally. Na zote zinafanya kazi kwa sababu ya kushambulia mtu mmoja tu. Because all is just the work to fight only one person. Kwa hiyo ningetamani sote, so we needed all of us. Tusimame katika kufanya kazi. All of us should stand to do the work. Katika kufanya kazi zote za kuhudumia kanisa. To do all the work to serve the church. Wale ambao ni watu wa madhabahuni wasimame nao kuhudumia zile kazi za madhabahuni. The pastor and everybody who stand in front of us should do the work to. Kwa sababu tukifanya hivyo Mungu mwenyewe atapendezwa nasi. By doing that, God will be pleased by us. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tukisoma kile kitabu cha Wakorintho sura ile ya 12 mstari ule wa 6. If we read in the first Corinthians. Soma hapo kwanza tusikie. 12 sura ya 6. Wakorintho wangapi mwalimu? Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6. Kwenda kusoma waraka wa kwanza wa mtume wa Paulo kwa Wakorintho sura 12 mstari wa 6. Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Bali Mungu ni yeye azitendaye kazi zote katika wote. Amen. Amen. And these are different operations, but the same God who is working all things in all. Biblia inasema pana tofauti ya kazi. The Bible said there is different of work. Lakini Mungu ni yule mmoja ambaye anatenda kazi moja. There is only one God who does the same work. Wewe usifikirie labda tuko kwenye makundi mbalimbali. So we should think we are in
different group. Eti Mungu ametugawa. Think that God divided Mungu anatuweka ili sote tufanye kazi moja. God made us to do only one work. Lakini katika njia tofauti tofauti. And but that's one work. Tuendeni kwenye njia idara la kina mama washambulie kazi. Different work that the woman does their own work. Tuendeni katika njia ya kundi letu la vijana nao washambulie kazi. And the youth are to do the youth work. Tuendeni kwenye wazee wetu wa madhabahuni nao wafanye kazi. Also our elders to do the work. Ili sote tushambulie shetani asiwezi kupata nafasi ya kusumbua watu wetu. So all of us should fight the devil so he can get any place into us. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hapa hakuna sehemu ya wakina mama kufanya usafi ndani ya kanisa. Because here there is no work of women to do the cleaning. Kuna wasiko wa jengo ndio wanafanya usafi. There's those people on this building do the cleaning in this church. Tusikae kimya tu, kuna kazi zingine za kufanya. We don't have to sit quiet. There is other work for us to do. Unaweza kuleta hata kreti moja ya maji nyumbani. We can bring water from home. Unaileta kanisani. And bring it to church. Watu wa Mungu wakunywe. Watu wa Mungu wakunywe maji. God should drink those water. Utakuwa tayari umeshafanya kazi. You'll be already done the work of God. Usiseme kwamba nimefanya kazi ndani hii uizarau, hapana. And say what kind of work I've done. Don't kazi yoyote utakayoifanya kwa jina la Bwana Mungu atapendezwa nayo. Any work that you be doing by the name of God, God will be pleased by it. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kila kazi. We should try to do any kind of work. Na tusimame katika kusimama katika neno la Bwana. We should stand in the word of God. Na haya yote ambayo tunayoendelea kufundisha na wachungaji. And everything we've been preaching by the pastor. Tukisimama kwa hayo, if we stand by that, naamini kwamba tutakuwa salama na tutasimama kama ilivyo. We'll be safe and we'll stand by the way it is. Na hata hii siku ya mwisho sote tunaweza kukutana huko kwa Bwana. Even in our last day we'll be going to see each other in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu anatujali sana. God really care about us. Na Mungu anasikiliza maombi yetu. And God hear our prayer. Kwa hiyo tusijidharau. So we should be ashamed of ourselves. Na tusimame katika neno. We should stand by the word. Tufanye kazi za Bwana. We should do the work of God. Kama ipasavyo. The way it's supposed to be. Lakini kama tujafanya kazi, if we haven't worked, Mungu atafurahishwa nasi. God is not gonna be pleased by us. Ndio maana tumeona leo tuzungumze hili. That's why we want to talk about this. Maana watu wengi wanaishi kanisani wanaishiishi kama vile wagonjwa. Because a lot of people been living in church. Hapana, tuishiishi kama wagonjwa. Kanisani kuna kazi nyingi za sisi kufanya. Now we should live like people who are sick. There is a lot of work for us to do. Unasimama asubuhi unachukua gari lako unaanza kukusanya watu kuwapeleka kanisani, ni kazi vile vile. To wake up, you be picking up people to bring them to church is another service also. Maana kati yetu kuna wengi tayari ambao hawana kazi, hawana gari. Because there is a lot of people in here that don't have cars. Lakini kulingana na kundi la vijana lipo. Because there is a group of youth. Na kundi la kina mama lipo. And group of women. Na wote wana gari. Because all of them got a car. Lakini tutasimama sote kwa kufanya kazi. We're gonna stand all of us together. Ili watu wetu wasiweze kusumbuka. So our kid doesn't have to suffer. Watu wetu wasihangaike. Our people doesn't have to suffer. Mtu wetu mmoja asichelewe nyumbani kwa sababu amekosa usafiri. Another person of us. Na hizo zote ni kazi ambazo zinampendeza Mungu wetu. And that's another word. Wewe unaona kwamba hapa nimefanya nini? And today we're gonna say, hey, what I've done. Lakini Mungu atapendezwa na kile ulichokifanya. But God is gonna be pleased for what you have done. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Asante sana. Tusimame wapendwa katika kufanya kazi. Let's stand to do the work. Ndipo Mungu ataweza kupendezwa nasi. That's how we're gonna play. Maana sote tukiwa mbioni kufanya kazi, if all of us running to do the work, tutakuwa tunashambulia shetani na majeshi yake. He's gonna be fighting the devil with his own. Hataweza kupata nafasi ya kutusumbua. Even him, he can't get to us. Hataweza kutusumbua katika akili zetu. He's not gonna come confuse us into our minds. Hataweza kutusumbua katika fahamu zetu. He's not gonna come
confuse us into our thoughts. Kwa sababu mawazo yetu, what we are thinking, yote tunayaelekeza kwa Bwana. We put it to God. Kwa sababu tukielekeza mawazo kwa Bwana, when we put our thought to God, kila jambo tutakalolifanya, everything we're gonna be doing, tutafanya jambo ambalo linafanana na Bwana. We're gonna do things that is tutafanya like God. Kitu ambacho Mungu anapendezwa nacho. We're gonna do things that God approves. Na ndio Mungu atapendezwa nasi. That's how we're gonna be standing. If we stay without doing work, it's gonna be really bad. The body work is only important for us. It's also important for us to do those kind of work. If we don't work, like here we are, you can get even kick out of the house. Sasa watu wanaweza kukushangaa. And people will be surprised to see. Mtu aliyeokoka afukuzwe nyumbani kwa sababu ya kukosa pesa za kulipa. A person who's na hapa tulipo kazi ni nyingi tu zinatafuta watu wa kufanya. And here we are, there is a lot of afu wewe unaonekana umefukuzwa ndani kwa sababu ya kukosa pesa za kulipa. And people be seeing you, you been kick out of your house because you don't have the money to pay. Mtu aliyekombolewa na Yesu Kristo. God, a person who being called by God, lazima awe na juhudi ya kufanya kazi. He has to have the force to do. Kwa sababu zile kazi zitamtazia kimwili. Because those can work will help him. Zitamsaidia kufanya kazi ya Mungu vile vile. And also it's gonna help him to do the work of God. Mwinjilisti akitaka usafiri na yeye atatoa shilingi 10. A preacher, if he need a transportation, is gonna give a tenth of. Na ndivyo Mungu atapendezwa nasi. That's how God is gonna be pleased. Kwa hiyo wapenda tujitahidi sana kufanya kazi. Tusimame katika kazi. So all of us should stand to do the work. Ni za muhimu sana za kuweza kutusaidia. It's really needed. It's gonna help us a lot. Na kazi za kiroho pia tuzingatie sana. And the way you stand to do the Holy Spirit work. Mtu asikudanganye kwamba uondoke katika kazi ya kiroho hapana. No, any person should lie to you, should stop doing the Holy Spirit work. Tuzingatie sana kazi za kiroho pamoja na za kimwili. We should stand to both and our worthy work and the Holy Spirit work. Maana hakuna aliye na mwili ambaye hana roho. There is no person who doesn't have a body and masuala ya kiroho na masuala ya kimwili ni vitu ambavyo vinaenda sawa sawa. Those two things are two things that goes together. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kwa hiyo tusiseme mengi sana. We don't have to talk a lot. Nafikiri tumeshasema mengi. We already say a lot. Na kama wewe ni mtu wa kusikia, if you are a person who's listening, na mimi umetusikia vizuri, I think you heard us correctly. Na haya ambayo umesikia, and these things you heard today, ninaamini utafanyia kazi. I think you're gonna. Maana ndivyo tunavyoruhusiwa na Biblia. That's how we've been taught by Biblia. Biblia inaturuhusu kwamba tufanye kazi kwa bidii. The Bible says that we have to do the work. Maana Biblia Mungu hajapendezwa na watu wavivu. Because God is not pleased by the work. Tusimame katika kufanya kazi zote. We have to stand to do all kinds of work. Ndivyo Mungu atapendezwa nasi. That's how God is going to be pleased. Na ndivyo tutazifanya kazi za Mungu sawa sawa na mapenzi yake. That's how we're going to do the work of God equally. Na Mungu atubariki. Amen.